Okay, so I hope uko poa. Leo nataka nikuweze kuonyesha jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kwa kutumia platform hii ya Anada technology, sawa? So naanza kipengele kimoja baada ya kingine, cha msingi ni kunifuatilia uweze kuelewa. So profit ni pesa ambayo utakuwa umefanikiwa kuitengeneza kwa platform hii ya Anada technology. Kwa hiyo inamaanisha fedha zote ambazo utafanikiwa kuzitengeneza zitakaa kwenye profit, sawa? Kwa hiyo ukiview video ukifanya nini, hela yako itaka kwenye profit. Alafu kwenye expenses, hapo ni fedha yako ambayo utafanikiwa kuilipia kama mtaji. Kwa hiyo ukilipia 13,000, akaunti yako itakuwa active, ndio uweze kujitengenezea kiasi cha fedha kwa task ambazo utakuwa umezielekeza au utakuwa nitazielekeza hapo. So ukifungua akaunti yako utapewa bonus ya shilingi 2,000. Kwa hiyo itakaa kwenye bonus hapo. Baada ya hapo ukifanikiwa kutengeneza pesa itakaa kwenye balance. Fedha ya kuinvite friend na kadhalika itakaa kwenye balance. Sawa? Kwa hiyo itakaa kwenye balance, lakini itakuwepo kwenye profit pia na balance. Itakuwa kwenye balance na profit. Ndo ni kitu kizuri sana. So sehemu nyingine ni withdraw. Withdraw ni sehemu ambayo utafanikiwa pesa ukitoa, ukifanikiwa kuitoa ikaja kwenye line yako kabisa, ukaanza kufanyia matumizi mengine, basi itakaa kwenye withdraw. Ikiwa kwenye withdraw inamaanisha tayari imesha kufikia hiyo fedha ambayo wewe umefanikiwa kuitoa, sawa? Kwa hiyo ukishafanikiwa hivyo, basi sehemu ya videos zitakuwepo, utakuwa na view video, utapewa kwa mujibu ya ratiba inavyosema. So utafanikiwa kutengeneza kiasi cha fedha, sawa? Ukiview video utakuwa unalipwa kwa video ambazo utakuwa umefanikiwa kuview mpaka website hii. Siku zijazo utafanikiwa kutengeneza kiasi cha fedha, sawa? Kipengele kingine kuna kutriva. Ni triva question, ambapo mtu utafanikiwa kutengeneza fedha kwa kujibu maswali madogo yatakapokuwa katika hii hapo, utatengeneza kiasi cha fedha. Kwa hiyo ukijibu ile maswali ukiyapatia, basi utatengeneza kiasi cha fedha. Pia kuna status viewers ambavyo kitu utakuwa na pia matangazo ya kuhusiana na Anada technology. Utakuwa na posti wa status yako hapo, utalipwa kutokana na viewers wako. Kwa hiyo ukiwa na viewers wengi kwa siku, unaweza kuingiza chini ya 10,000 na kuendelea kwa viewers 100. Kwa hiyo ukiwa na viewers wengi sana, utafanikiwa kutengeneza kiasi kikubwa sana cha fedha. Kwa hiyo hii ni kitu kizuri. So website hii itafanya kazi Tanzania, Kenya. Kwa hiyo na Kenya watakuwa kama website kama ilivyo hivi tu, kwenye balance, withdraw, videos, expenses, profits, vile tu, haibadiliki kitu chochote. So Wakenya watalipia case shilingi 650 kutokana na ukubwa wa thamani ya fedha yao ya huko Kenya. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni platform ambayo inafanya kimataifa sio Tanzania tu, inafanya Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Asante kwa kufuatilia video hii.